Vyombo tangu asubuhi zijaoshwa. Asembo. Mama. Unaona nyuma kama banya wewe? Yote nabu unegi. Hizi vyombo niwaachie nioshe. Nilikuwa party. Nilikuwa party, si ndio? Panda pressure na panda imekuwa ni competition. Sisi ni mtoto wako. Najua wewe ni mtoto wangu. Chagua nitakuwa raha. Jisema wewe ni mtoto wa jirani. Yesu. Jesus is Lord. Bado unajimishana na mimi.